Muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo kupetu umetishia kujiunga na walimu wa sekondari msingi wanaoendelea na mgomo kwa wiki ya pili kulalamikia maslahi yao ya kupewa ajira ya kudumu. Katibu wa muungano huo tawi la Embu, Jacob Karura, amesema si vyema kuwadunisha walimu hao kwa kuwalipa mshahara wa shilingi 1017 ilhali wamehitimu ipasavyo kwa walimu. Alizungumza Mbeere Kusini kwenye maandamano ya walimu hao. Unaamka asubuhi kuenda shule unajiuliza, why am I going? How will I survive the whole of this day with the intimidations from the head teachers? And then sasa unafika pale unaambiwa urumia hawa watoto, sasa wewe mwenyewe una watoto na hana mtu wa kuwahurumia. That hands of institutions who are threatening the mocks should be warned as from today. The mocks are demanding for their rights, and therefore should not be teased in any way. Lakini pesa umetenga haitoshi kuajiri interns wote 46,000. Tumekuona ukizungumza katika kanisani katika mikutano ya hadhara ukisema kwamba umetenga pesa ya kuajiri walimu 1026. Na sisi tunataka kukuomba kwamba heri kuziba uva kuliko kujenga ukuta.